yaliyopita kwenye dingi. Kwanza kabla yote, huyu Magesi yuko? Huyo si nani, mkango si mkango. Ametoka. Na dhumuni la kuitisha hiki kikao na jambo zuri, na jambo raheli. Nadhani hata nikiliongea mtafurahi. Yeah. Si ndio mmeo? Ndio. Mtafurahi kwa sababu ni jambo raheli. Nani kasonya hapo? Shangazi, hivi unamuelewa wifi yako kweli? Nataka nifunge ndoa. Mama. Unaijua thamani ya ndoa? Wewe miaka yako inaruhusu kweli ufunge ndoa wewe? Asa wewe unatuambia sisi maswala yako wewe. Hapa kuna babako. Si size yangu, si kama jioni tu. Wewe unaonaje? Mimi size yako. Kwani mimi simtoshelezi huyu? Nakwambia sitoki. Shanga chana naye. Shanga majanga. Hapa sina haja kuamkia wala kutoa salamu. Sawa? Wife, nafikiri hiki kitu nakijua. Ndio. Na huyu hapa Kobero sio mgeni kwako. And I'm here to summarize about this issue. Yaha, anaitwa Kobero. Yeah. Anatokea Kiagata City. Amekuja kwa nia moja tu. Hapa nia hii moja tu peke yake. Si kwa nia nyingine. Akati alikuwa Kiagata, nilimtumia picha ya DATH WhatsApp. Na voice note ulinitumia voice note yake. Akati anaongea nikamtumia voice note. Na nikakwambia nimempenda sana kwa sababu huyu hapa anajisa anapo. Wewe kelele bwana. Sense. Mara book. Wa kumchukua mwanangu mimi huyu. Nakuuliza, umemeza memory card? Umemeza memory card? Yeah, memory card hapa, no memory card hapo. OG. Sasa usiniingilie katika madaraka yangu mimi na mume wangu. Mwanangu nimemzaa mimi, wewe wala hukumzaa. Madaraka natoa mimi, wewe hayakuhusu. Wewe utabaki kuwa shangazi kama shangazi. Mengine hayakuhusu. Yapitie kushoto bibi wewe. Wewe kikapu tu. Nakwambia wewe kikapu. Huwa nipaze wewe. Kakuloga wewe. Unalala na elana ya baba yako. Nani huyu? Huyu jirani. Huyu jirani. Ana kelele kama ana, yani jirani. Jirani mfupi kama mwezi wa pili huyu. Kaa pembeni tena usinipande kichwani. Tena naomba ukapumulie choni bibi wewe, tena naomba utubu. Usiniingilie kwenye kizazi changu. Mwana haramu mkubwa wewe. Wewe nasemaje? Wote kaa kimya. Kelele na wewe. Kaa kimya hapa. Wewe. Bora. Wewe. Yani nakutamani wewe kiroboto. Suboto. Nyama bibi mwenyewe. Nyambavu. Kaa chini. Subutu kumpiga, utauona mziki wangu kama wa moto ama wa baridi. Yani safari nimejipanga vizuri, nataka nisafishe hii nyumba, nataka nihakikishe sitaki kuona kikalongosi chochote cha kwenda kuingilia katika mapenzi yangu, na wala sitaki kuingilia katika watoto wangu. Wewe unajitaka ujitaka, usiniingilie watoto wangu, nani usiwapandishe sumu watoto wangu. Wewe utakukumua, yani nitakurusha kichwa wewe, nitakutandika kichwa. Shangazi, mimi nafikiri na kuogopa. Mbele ya watoto wangu fanyi kitu. Wewe toka hapa. Wewe njoo hapa. Toka nya. Naomba uje hapa. Wanangu inukeni. Wewe njoo hapa. Inukeni. Njoo hapa. Sasa tuone kama wewe una watoto. Nakupa laana. Wewe. Laana ipati. Stoki, naondoka na mke, nataka mke wangu naondoke naye. Nakwambia tuondoke, naondoka na mke. Sikutaki. Sikutaki shangazi. Unaondoka na mfamu huyu. Unamfamu huyu. Toka. Nyao hapa. Kwenda. Tulia hapa mme wangu, tulia. Tulia mme wangu, muziki na uwezo wa kucheza. Haondoki, haondoki. Haondoki. Uwacha rudi mme wangu, rudi. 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 Mwache mme wangu. Mwache mme wangu. Wewe, sasa tuone kama atakua. Humchezei. Nakwambia hamumchezei na wala mumpigi. Eh. Asubuhi. Ukitaka utakipata. Unachokitaka utakipata. Nakwambiaje, kama nyinyi wote mmepandikizwa sumu hapa kwangu kwa safari mmenoa. Nakwambia hamumpigi na yeye atabaki kuwepo hapa miaka 100. Yaani huyu ndio mume wangu na ndio itafungika. Kwa taarifa yenu. Yamewashinda na bado. Wife, wife wazo. Na nitazidi kududa. Waifu,
Wife! Wife! Can I you cool you? Wife! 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 Yani, if you can, uyu ameenda wapi uyu? Mbona mimi nakuwa nakaa muda wote waga ananiaga, afu sasa hivi aniage anaondoka. Mbona sis wife uko wapi? Where are you? CATHY! CATHY!